Alini Media, kokote tunakufikia. Bado tupo katika viwanja vya Sabasaba mwaka huu 2021. Tulipo hapa ni banda la Ewura. Hawa ndio mamlaka inayodhibiti huduma za nishati na maji. Na leo hii Tobieta Makafu atatuambia mambo ambayo kikweli tangu tuanze kuwa hapa hatujayapata, na wewe mtazamaji uweze kunufaika nayo. Habari za wakati huo, Tobieta? Nzuri sana. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha tena watazamaji wa kipindi hiki katika banda letu la Ewura katika maonyesho ya 45 ya biashara ya kimataifa Sabasaba. Niwaambie tu kwamba banda la Ewura liko katika jengo la Karume. Ukiingia banda namba 121 na 123 ndipo Ewura tupo kwa ajili ya kukutana na wewe Mtanzania ambaye unatutazama, ili tukupatie elimu juu ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Tuko hapa kwa ajili yako, tuna mambo mazuri mengi ambayo unahitaji kuyafahamu juu ya udhibiti wa huduma za nishati na maji. Na leo basi nipende kuwakumbusha wananchi au kuwahamasisha wananchi kwamba Ewura kwa mujibu wa sheria ya petroli ya mwaka 2015 tulipewa jukumu la kuanzisha kanzidata au inaweza kusema ni database ya watu wa huduma ambao ni Watanzania wenye makampuni wanaoweza kutoa huduma katika miradi ya petroli na gesi ambayo iko hapa nchini. Miongoni mwa kampuni ambazo Ewura inazisajili kuingiza kwenye kanzidata yetu ya watu wa huduma katika miradi ya gesi na petroli ni zile ambazo zinajishughulisha na huduma za bima, usafiri, chakula. Napoongelea hata kama una kampuni yako ya chakula, beni catering, unauza chakula na una uhakika kina ubora ambao unahitajika, unaruhusiwa kujisajili katika kanzidata yetu. Hivyo hivyo makampuni yanayojishughulisha na ujenzi na makampuni ya ufundi. Lakini kwa makampuni ya ufundi lazima walete ile certificate ya kwamba wao wamesajiliwa. Kuna makampuni mbalimbali ambayo yanasajili, kuna Contractors Registration Board. Kampuni yako imesajiliwa na inatoa huduma ambayo ni ina ubora. Lazima tuwe na viwango vya ubora ili makampuni yanapokuja kwa ajili ya kutafuta watu wa huduma katika miradi ya gesi na mafuta iweze kuchukua hizo kampuni. Vile vile kuna kampuni za ulinzi. Labda una kampuni yako ya ulinzi imesajiliwa, una TIN certificate, tayari wewe ni mlipa kodi mzuri, unakuja unajisajili kupitia kwenye website yetu. Na utaratibu wa kujisajili unaingia kwenye website yetu ya www.ewura.go.tz. Ukishaingia katika website yetu kuna sehemu imeandikwa LSSP database, utaingia pale utakutana na form inaitwa N100. Katika hiyo form ndio ambapo utajaza details zako zote, na kujaza fomu ile ni bure kabisa. Na ukishajaza ile form unaiwasilisha kwetu kupitia kwenye email ya info@ewura.go.tz. Sisi tutaipata ile form na kuendelea na taratibu za usajili. Na nikwambie tu kwamba kila mwezi tunatoa listi mpya ya watu ambao wamejisajili. Kila mwezi tunaiupdate na kuandika ni nani ameongezeka kuwa mtoa huduma. Na tija ni nini kwa wakijisajili? Wakijisajili sasa, manake kwanza ajira zitaongezeka kwa sababu ni makampuni ya wazawa ambayo tunayasajili. Manake ni wazawa watashiriki katika utoaji huduma ya hii miradi ya gesi na mafuta. Kwa kufanya hivyo lazima na uchumi wa nchi yetu utakuwa. Hivyo tija ni kufanya wazao washiriki, ajira ziongezeke na uchumi wa nchi yetu ukue. Na hali ikoje kwa makadirio tu katika sekta hiyo ya gesi asilia na mafuta kwa sasa? Mpaka sasa hivi Ewura tumeweza kusajili jumla ya makampuni 737 tangu tuanzishe hii kanzidata. Kwa hivyo niendelee kuwahamasisha Watanzania, mwenye kampuni usisite kuja kujisajili katika kanzidata ambayo imetengenezwa na Ewura ili waweze kutoa huduma katika miradi ya gesi na petroli hapa nchini. Haya, au makampuni ungependa kuonesha nini sasa katika msimu wa Sabasaba? Mtu ambaye una kampuni yako ambayo unataka kuisajili katika database yetu au kanzidata ya watu wa huduma, tuna form ambayo tumekuja nayo hapa Sabasaba. Form hii ni ya usajili. Kama hautaingia kwenye website yetu, form tunayo katika banda letu la Ewura.
Ukifika tutakusaidia na tutakuelekeza namna ya kujaza hii form ili na wewe ukachukue fursa ya kutoa huduma katika bomba hili la mafuta. Na si bomba la mafuta tu, pia kuna miradi mbalimbali ambayo itafanyika nchini ya gesi na petroli. Miradi yoyote itakayokuja, watoa huduma watachukuliwa kutoka katika ile kanzidata ya EWURA. Vile vile kuna bomba kubwa ambalo litatoka Uganda mpaka Tanga, hilo linajulikana, na hilo pia litachukua watoa huduma kutoka katika kanzidata ya EWURA. Hivyo Mtanzania usiache, hii ni fursa ya kipekee ya kuweza kutoa huduma, kujipatia ajira ili tuweze kukuza uchumi wa nchi yetu. Na kujiandikisha kama nilivyosema mwanzo ni bure kabisa. Ni wewe uingie kwenye website yetu www.eura.go.tz au ufike katika banda letu la EWURA, na form tunazo. Mfano wa form ni hii hapa. Tuko nayo hapa. Tutakuelekeza unajaza vipi ili tuweze kukuingiza kwenye kanzidata yetu na uweze kutoa hizo huduma, uweze kunufaika na fursa ambazo zinajitokeza hapa nchini kwetu Tanzania. Labda pengine watanufaikaje sasa? Watanufaikaje? Okay, ukishajiandikisha katika kanzidata. Kwanza kabisa makampuni yanayokuja kufanya project za oil na gas zitachagua watoa huduma kutoka kwenye hiyo kanzidata. Kwa mfano, watahitaji huduma ya chakula. Chakula kitapatikana wapi? Wataingia kwenye ile kanzidata ya EWURA, wataangalia kampuni hii na kampuni hii zimejiandikisha kwamba zinatoa huduma. Ukichaguliwa wewe, maana yake utaenda kufanya biashara kwa muda fulani na kujipatia pesa kutoka katika ule mradi. Hivyo basi utakuza kipato chako, utatoa ajira pia kwa watu wengine ambao utawatumia katika kampuni yako. Kama wewe una kampuni ya ujenzi na kwenye huo mradi labda wanahitaji wajenzi, manake wewe utapeleka wajenzi katika ule mradi kwa ajili ya kujenga. Wale wajenzi watapata mishahara, watapata pesa ambazo watazitumia katika maisha yao. Vile vile watahitaji huduma za bima. Unajua kuna ajali nyingi zinatokea. Ile miradi itahitaji kampuni ya kuwakava pindi wanapopata majanga yoyote. Kwa hiyo kampuni yako ya bima itanufaika kutokana na kushiriki katika kutoa huduma kwenye huo mradi. Tunaambiwa wawekezaji au wenye kampuni wanaweza kunufaika na miradi mbalimbali ya kimkakati. Ni wale wa ndani na hata wa nje. Wa nje pia wananufaika na haya. Kwa mujibu wa sheria tunataka kama mwekezaji ni wa nje anaungana na kampuni ambayo ni ya hapa Tanzania, lazima zifanye joint venture. Na zikishafanya joint venture, lazima Mtanzania amiliki kuanzia 15% ya hisa za hizo kampuni ambazo zimefanya joint venture. Na kama ni kampuni ya nje basi, imesajiliwa hapa nchini kwetu Tanzania, basi yule Mtanzania amiliki kuanzia 15% za hisa katika ile kampuni. Lazima Mtanzania amiliki 10% za hisa ili basi kiasi ambacho kitapatikana katika huo mradi na Watanzania tuweze kunufaika na miradi ambayo inaendelea hapa nchini kwetu. Na hii inafanyika ili isije ikawa makampuni yanatoka nje tu yanakuja kufanya alafu yanatumia watu wao alafu sisi hatunufaiki na chochote. Kwa hiyo serikali imefanya ili jambo ili sisi Watanzania pia tunufaike na miradi ambayo inaendelea hapa nchini. Kwa hivyo kama kampuni ni ya nje lakini imesajiliwa hapa Tanzania, lazima kuwe na Mtanzania ambaye anamiliki 15% ya hisa, na kama zimefanya joint ventures zimeungana basi kuwe na 25% inarudi hapa Tanzania. Basi tunaondoka bwana. Hatutaki kuchosha sana kwa maelezo ya afisa mawasiliano na uhusiano wa EWURA. Labda kwa neno tufupi tu kwa ajili ya Sabasaba sasa. Kuhamasisha Sabasaba wananchi mbalimbali ambao labda uko nyumbani au unajiandaa kuja Sabasaba, unamwambia nini? Karibia katika banda letu la EWURA, utapata kujua mambo mengi kuhusu udhibiti wa huduma za nishati na maji. EWURA tuko hapa, tuko na timu kubwa, tumejipanga. Kama unavyomuona pembeni yangu, huyu ni mhandisi wa sekta ya umeme, ni mkaguzi mkuu mhandisi wa sekta ya umeme, anaitwa mhandisi Simon Everest, yupo katika banda letu. Tuko na wataalamu wengi ambao tumejipanga tukiongozwa na kiongozi wetu ambaye ni Mr. au Bwana Titus Kaguo, pia ambaye ni meneja wa mawasiliano na uhusiano, na wahandisi wengine wengi. Tuna reports mbalimbali, tuna vipeperushi kama hivi unavyoviona hapa, tumekuletea kwa ajili yako uje uchukue ukasome ujue udhibiti wa huduma za nishati na maji. Sawa, sisi Ndalini Media popote tunakufikia. Na bado tupo hapa hapa katika maonesho ya biashara ya kimataifa. Haya ni 45 tangu kuanzishwa kwake. Na kauli mbiu ni
uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Sasa uende wapi kwingine? Tutakufikia ulipo.